Maelezo Raisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kushirikiana na vyombo vya dola kuchukua hatua mara moja dhidi ya dosari za ukaguzi zilizopo katika kitengo cha ukaguzi wa mizigo na abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1 jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi. Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo leo alipofanya ziara ya kushukiza katika uwanja huo na kubaini kuwa mashine za ukaguzi za sehemu ya kuwasili abiria na mizigo hazifanyi kazi kwa muda mrefu. Maafisa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere waliokuwa wakitoa maelezo juu ya hali ya kitengo cha ukaguzi wa mizigo na abiria katika uwanja huo walikuwa wakitoa taarifa zinazotofautiana kuhusu utendaji kazi wa mashine za ukaguzi, hali iliyosababisha Dr. Magufuli amue kuiagiza wizara husika kwa kushirikiana na vyombo vya dola kuchukua hatua mara moja. Shughulikieni, muhakikishe hizi mashine zinafanya kazi na mchukue hatua. Inawezekana ni sabotage ya makusudi. Haiwezekani vifaa hivi vikaharibika kwa zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu, alafu nobody is concerned. Hii ndio arrival, kila kitu kinaingia hapa. Meno ya tembo yanapitia kwenye viwanja. Hawa wanaokuja na ndege ndogo ndogo sio waaminifu. Msifikiri ni waaminifu sana, wanaipenda hii nchi. Mtu anaweza akalendi mahali popote kwenye VAA strip, akachukua mizigo yake akaingia akaja akapita hapa, anajua hapa there's nothing happening. Sisi wa Tanzania jamani, tuna mapoto. Tuna dhambi gani? Kwa hiyo mizigo inayoingia humu huwa mwikagui ni uniform. Kwa hiyo mtu nikiamua nikaja na madawa yangu ya kulevya, nikaja na dhahabu zangu na almasi zangu na meno ya tembo, kwa kupitia hizi ndege ndogo ndogo napita tu. Mheshimiwa, ndio kwa taratibu, lakini kwa kauli yako tutaongea na usalama wa safari wangu tubadilishe taratibu na kanuni zilizopo. Kitu tunakagua mizigo yote. Huwa mara nyingi tunafanya hivyo pale ambapo labda kuna haja kufanya hivyo. Lakini kwa kawaida mizigo inayoingia nchini kwa kupitia domestic marengo ya kabla, lakini leo kabla ni ile inatoka international. Rais Dr. Magufuli amefanya ziara hiyo ya kushtukiza mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere akitokea jijini Kampala nchini Uganda, ambako jana alihudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandu Sizelamula wa Channel 10. Na mtazamaji, usikose